Salamu. Nashukuru kutana nanyi, wachungaji wa umini wote duniani kote, katika kongamano hili, ushuhuda juu nabii na utimilifu wa kitabu cha Ufunuo, agano jipya la Mungu. Kwa majina ni Kim Soo-jin, mwelekezi wenyu leo. Na kama vile kongamano hili nazidi kuendelea, tumepokea mvuto kutoka kwa wachungaji duniani kote. Wangependa kuwa kimoja na Shincheonji. Na pia tumepokea mwitikio kutoka vyombo vya habari. Nashukuru sana kwa kongamano hili. Ningependa tuweze kuomba. Mungu Baba, ambaye tumempa shukrani, namshukuru kwa wakati huu Shincheonji. Ushuhuda juu unabii na utimilifu wa kitabu cha Ufunuo, agano jipya la Mungu. Yesu, tunakushukuru kwa neema ambapo uliweza kufa msalabani na kumwaga damu yako kwa ajili ya dhambi zetu. Na haswa kupitia kiongozi wa Thaddaeus, tutaweza kupokea Ufunuo 15. Tunaomba uwape wachungaji na waumini katika kila nchi ambao wamehudhuria kongamano hili, macho ya kuona, masikio ya kusikia na akili ya kuelewa. Tafadhali wacha Roho wa kweli akaweze kuongoza kiongozi wa leo ambaye anashuhudia neno la leo kupitia Ufunuo, likaweze kuenezwa bila kuongeza wala kupunguza. Kama vile tunavyoambiwa, tuweze kutafuta ufalme wa mbinguni. Wacha ikawa hivyo kwetu sisi wote. Ninaomba kila mmoja akaweze kuelewa na kupokea uzima wa milele na milele, ambapo kuna imani na upendo. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, ambaye ni mwokozi wa maisha yetu. Amina. Leo kongamano hili inaweza kuzingatia sheria za Corona 19 na pia umbali wa kimwili. Wakati uliopita tuliweza kupokea Ufunuo 14 na pia tuliona wale 1114. Leo kupitia Ufunuo 15, natumai kwamba utapata muda wa kuweza kuwajua wale ambao walikuwa washindi juu ya mnyama, na pia utajua mahali bahari la kio ilipo, mahali hekalu la hema la ushuhuda lilipo. Kitabu cha Ufunuo ndicho kitabu cha mwisho katika Biblia, na ambapo tunafaa kukielewa bila kuongeza wala kupunguza. Natumai kwamba mtakuwa na wakati mwema na pia mtaweza kuelewa neno hili bila kuongeza wala kupunguza. Kiongozi wetu leo ni Shin Gyu-su, ambaye ataweza kushuhudia. Acheni tumkaribishe kwa makofi. Lakini natumai wataelewa tu. Nimefurahi kukutana nanyi. Naitwa Shin Gyu-su, kiongozi wa kabila la Thaddaeus. Leo hii tukiendelea tulipoachia wakati uliopita, nitaweza kutoa ushuhuda wa sura ya 15 ya Ufunuo. Kabla hatujaanza, nitaweza kusoma makala ya Manhili wa kanisa la Shincheonji kwa wachungaji na waumini wote duniani. Tafadhali sikizeni kwa makini sana. Mada ni mbingu mpya na nchi mpya, agano jipya la Ufunuo. Tangu Mungu aiache dunia kutokana na dhambi ya mwanadamu, kama ilivyo nakiliwa katika Mwanzo 6, ulimwengu wa Nuhu na Musa na Israeli pia uliweza kufanya dhambi kama vile Adamu, kama ilivyo nakiliwa katika Hosea 6:7. Hivyo Mungu akaweza kutoa ahadi kupitia mtume na nabii Yeremia ya kwamba ataweza kupanda aina mbili ya mbegu na pia kufanya jambo jipya duniani. Hayo yote yalitimia wakati wa ujio wa kwanza wa Yesu.
Yesu ambaye aliweza kutimiza unabii wote wa Agano la Kale, aliweza kutoa ahadi ya kwamba atakuja tena na kuweza kumaliza mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza, na kuumba mbingu mpya na nchi mpya, makabila 12. Na pia kumweza kumkamata yule mwovu shetani. Haya aliweza kuhubiriwa ulimwenguni kwa miaka 2000. Leo hii amerudi na kutimiza haya. Unabii huu uliweza kuambiwa ili utakapotimia watu waweze kuamini. Watakatifu wa kweli waliamini haya. Ila wachungaji waongo na watakatifu waongo hawakuamini haya, bali waliweza kuwatesa watakatifu wa kweli. Hivyo basi kuna hukumu kwao. Kama ilivyo katika siku za Nuhu na Loti, wakati huu wa utimilifu wa ufunuo, mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza, wana wa ufalme ambao ni makanisa ya utamaduni, wataweza kuhukumiwa na kupotea kabisa kama inavyoonekana katika sura ya 6 ya ufunuo. Haya yote tunaweza kuyajua baada ya kusoma katika Agano Jipya la Mungu. Katika kanisa la Yesu kunayo mbegu ya Mungu na ya yule muovu shetani. Na haya yalipandwa katika wakati wa ujio wa kwanza Yesu. Na wale mavuno yataweza kuvunwa na kuweza kuumba makabila 12. Wakati huu wa mavuno ni kama wakati wa mwisho wa dunia ama nyakati za mwisho. Na ni kina nani wale ambao hawataweza kuvunwa? Hawa ni wale ambao wameweza kuzaliwa kwa mbegu ya shetani. Hivyo lazima tuweze kujua ni mbegu gani ambayo tumeweza kuzaliwa nayo kulingana na Biblia. Lazima tuweze kuzaliwa tena kutumia mbegu ya Mungu, ili tuweze kuwa watu waliovikwa mavazi meupe. Sababu ya kuweza kumaliza mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza, na kuumba mbingu mpya na nchi mpya, na sisi ili tuweze kuzaliwa tena kwa mbegu ya Mungu, ni kwa sababu tuweza kuzaliwa kwa roho ya mauti, ambayo ni ya mule mwovu shetani na mbegu yake. Watu walioishi wakati wa Adamu na Nuhu walikuwa wanamheshimu Mungu sana mwanzoni, na walikuwa wanapendwa sana na Mungu, lakini waliweza kusaliti. Je, sababu inaweza kuwa ni nini? Watu wote duniani wako na dhambi kama vile Adamu, maana wote wamezaliwa kwa mbegu hiyo ya Adamu. Na mtu atakapokuwa na mbegu ya shetani anakuwa kama mtumwa na matekwa wa shetani. Mbegu ya kwanza na nchi ya kwanza, ulimwengu wa kidhambi, lazima iweze kufika mwisho. Nayo mbingu mpya na nchi mpya lazima iweze kuumbwa. Nayo mbingu na Mungu itakuja kwa mbingu mpya na nchi mpya na kuwa kitu kimoja, na Mungu ataweza kutawala. Nini ambacho kinaweza kumtoa shetani na dhambi hizi za binadamu? Dhambi inaweza kutakaswa kupitia damu ya yule mwenye haki. Ufalme na makuhani wa Mungu wameza kununuliwa kutumia damu ya Yesu. Nao makuhani hawa wameweza kutakaswa kutumia damu ya Yesu. Pia watu wengi waliovikwa mavazi meupe
wameweza kuosha mavazi ya kutumia damu ya Yesu. Pia, kile ambacho kitaweza kutusaidia kupigana na lile kundi la joka ni damu hii ya Yesu. Hivyo, kutumia hii damu, Yesu aliweza kufanya nalo agano jipya wakati usiku ule wa Pasaka. Wakati wa ujio wa pili wa Yesu, Yesu anaweza kutimiza kila kitu kilichoandikwa katika kitabu cha Ufunuo na kuumba makabila 12. Mbingu naye Mungu wataweza kukuja katika mbingu hii mpya na nchi mpya, makabila 12. Basi makabila haya 12 wanaweza kuwa mti wa uzima ambao wataweza kutawala milele na milele kwa uhuru, amani na uzima. Na kwa njia hii, Mungu ataweza kuimaliza ulimwengu wa dhambi na kuweza kuumba ulimwengu mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Natumai ya kwamba wachungaji na waumini wote duniani taweza kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya ambayo imeweza kutengenezwa na Mungu. Sasa, acha tuweze kutazama yaliyoandikwa katika sura ya 15 ya Ufunuo. Mada ya sura ya 15 ni hekalu la hema ya ushuhuda, mahali ambapo watu wote watakuja kuabudu. Tafadhali kumbuka hili. Utangulizi wa sura ya 15 ni jambo la muhimu sana. Katika mstari wa kwanza inazungumzia ishara ya ajabu sana na ya kushangaza. Na hili ni kama kioja vile ambacho watu hawezi kukielewa. Ni kazi inayofanywa na Mungu na Yesu. Hivyo lazima ikue kama kioja. Kwa hivyo kabla sura ya 15 haijaweza kutimia, kunayo matukio mengine yalifanyika. Hivyo matukio ya sura ya 15 ni tofauti kulingana na matukio mengine. Ndio maana inasemekana kwamba ishara ya ajabu. Mungu anaweza kuchagua wale walioshinda, waliomshinda yule kundi la joka, na hawa wale walioshinda wanapokea ghadhabu ya Mungu. Wanalinganishwa kama vitasa vya ghadhabu. Usijali, tutaweza kuangalia haya kwa undani kabisa baadaye. Basi ghadhabu hii inaweza kumiminiwa kwa wale walioasi na wale waharibifu. Haya yote yamenakiliwa katika sura ya 16. Hili ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Ndio maana inasemekana kwamba ishara nyingine ya ajabu. Kwa nini? Katika sura ya 12, hawa waliweza kupigana na kumshinda yule mwovu na lile kundi la joka. Na kwa sababu waliweza kushinda, wanaweza kuhukumu pia. Kwa sababu wanajua uhalisia wa walioasi na wale waharibifu. Hivyo, wanaweza kufanya kazi ya kuhukumu. Basi, katika sura ya 16, kuna tukio la kumimina ghadhabu. Na, nani atakaye hukumiwa? Na hivi vitasa vya dhahabu, inamaanisha nini? Tutazungumzia haya kwa undani katika sura ya 16. Tafadhali naomba muweze kuwa makini wakati ujao sura ya 16 itakapokuwa inashuhudiwa. Pia yule aliyeshinda ni wa muhimu sana. Kama nilivyosema mwanzo, yule aliyeshinda ni kama kitasa kilicho na ghadhabu ya Mungu. Hivyo wanajulikana kama vitasa vya dhahabu. Wanayo mamlaka na nguvu kutoka kwa Yesu. Mamlaka ambayo
Yule aliyeshinda alipokea kutoka kwa Yesu imenakiliwa katika sura ya pili na ya tatu ya Ufunuo. Kunazo baraka 12 ambayo inasema ya kwamba Mungu, Yesu na mbingu yote itakuja kwa yule aliyeshinda. Na pia yule aliyeshinda ataketi katika kiti cha enzi na Yesu. Katika sura ya 15 kuna tukio la muhimu pia. Manake inasema ya kwamba mataifa yote yatakuja kuabudu hapa. Hivyo, mataifa yote yanafaa kuja kwa Mungu na kumwabudu. Na kwa vile imeweza kunakiliwa kwamba mataifa yote yatakuja, kila mmoja ameweza kujumishwa. Na hivyo, lazima kuwe na mahali ambapo watakuja. Hiyo ni kama hekalu la hema ya ushuhuda katika sura ya 15. Hapo ndipo watakapoenda kumwabudu Mungu. Je, hekalu hili ni la aina gani? Kwanza kabisa, kama nilivyosema mwanzo, lazima kuwe na wale walioshinda. Hawa ni kama washuhuda ambao walipigana na kuenda kushinda wale waharibifu. Na kwa sababu ni washuhuda, wanaweza kushuhudia. Kupitia ushuhuda huo, hekalu pia linatokea. Na hekalu hili ni hekalu la ushuhuda. Na kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu Mungu anaye yule aliyeshinda, hivyo kuja na kuabudu katika hekalu hili ni kama kumwabudu Mungu. Na pia toka katika hekalu hili ni mahali ambapo ushuhuda wa ufunuo utatokea. Kutoka sura ya kwanza ya Ufunuo hadi sura ya 22. Mungu ameweza kutoa ahadi katika sura ya 15 ya kwamba ataweza kukuja katika na mataifa yote yatakuja katika hekalu hili la ushuhuda. Na katika sura 22 ya Ufunuo inasema kwamba si vizuri kuongeza wala kupunguza kwa ufunuo huu. Hivyo basi, hatufai kuongeza wala kupunguza kutumia tu akili zetu. Mungu, katika kitabu hichi cha Ufunuo, aliweza kunakili ni mahali wapi ambapo na ni nani ambaye atakaye kuwa naye. Na pia inasema na inazungumzia pia lile hekalu ambalo kutakuweko wale walioshinda. Hivyo basi, tunafaa tuweze kufuata unabii wa Mungu, sio? Na wale watakao muabudu na kumsujudu Mungu katika hekalu hili la hema, basi wako pande ya Mungu. Na wataweza kupokea tumaini la uzima wa milele. Hivyo, tunafaa kufanya hivi, sio? Je, utafanya hivi? Ndio au la? Bila shaka, jibu ni ndio. Basi, mtu atakaye kuwa katika hekalu hili inamaanisha kuwa jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na pia watapokea uzima wa milele. Mungu ameweza kuahidi haya katika kitabu cha Ufunuo. Acha tuanze kwanza sura ya 15, sura ya mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu, iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Amina. Hii inasema kuwa kuna ishara inayoshangaza na ya ajabu sana mbinguni. Je, haimaanishi kwamba kuna mtu ambaye ameona haya? Ndiyo. Nini hicho alichokiona? Mstari huu pia unazungumzia malaika walio na mapigo ya mwisho ya Mungu. Na inasemekana kwamba katika haya ghadhabu ya Mungu imetimia. Na pia mbingu hii inayozungumziwa hapa ni ipi? Katika Mwanzo 37, familia ya Yakobo inalinganishwa na jua, mwezi na nyota. Basi familia hii ya Yakobo inaweza kuwa kama mbingu, sio?
Katika sura ya 13 na 12 pia inazungumzia mbingu. Na hii inaashiria ni hekalu la hema, mahali ambapo matukio yote ya sura ya 13 yaleza kufanyika katika Gwachani, Korea. Na hapa ndipo ishara hii ya ajabu inaweza kutokea. Na kama nilivyosema mwanzo, kulikuwa na matukio ya ajabu yalifanyika kabla hili tukio la 15. Bali tukio hili la sura ya 15 ni lengine na pia ni tofauti na hayo matukio mengine. Basi tuangalie haya matukio yaliyofanyika mwanzo. Wakati muhuri wa sita ulipokuwa umefunguliwa katika sura ya 6 na pia sura ya 8 na sura ya 9 ya Ufunuo, kufungua muhuri katika sura ya 6 inaonyeshea ama inaashiria mapigo. Na pia tarumbeta hizi katika sura ya 8 na 9 pia ni mapigo ya watoto wa Mungu ambapo waliweza kuuliwa na watu wa kimataifa. Ila ishara hii ya ajabu katika sura 15 ni tofauti sana na ile iliyoko katika sura ya 6, 8 na 9. Na kama inavyosema, ishara ya ajabu. But kama nilivyoweza kusema hapo mwanzo, inasema kwamba niliona ishara ya ajabu. Hivyo lazima kuwe na mtu ambaye ameona haya, sio? Wachungaji na waumini wote ulimwenguni, je, ushaiona mtu ambaye ameona haya? Kuna mtu ambaye aliona haya. Na pia yale yote matukio yaliweza kufanyika katika kufunguliwa kwa mihuri katika sura ya 6. Je, ushaiona mtu huyu? Mimi nishawahi. Mtu huyu ambaye ameona matukio haya yote ni mchungaji wa ahadi wa kanisa la Shinchanji, mwenyekiti Manhili. Ndio maana tunaweza kushuhudia kama hivi. Si ndio? Alichokiona ni mapigo 7 katika sura ya 15 mstari wa 6 hadi 8 inasema kuhusu mapigo ya wale malaika 7. Nini kilicho ndani ya hivi vitasa? Inasemekana ya kwamba vimeweza kujaa ghadhabu ya Mungu. Lakini kuulize, kunaweza kuwa na kweli kitasa cha kawaida ambacho kinaweza kuwa na ghadhabu? Hapana kabisa. Basi vitasa hivi vimeweza kuwa na ghadhabu ya Mungu. Na wakati ambapo utimilifu uliweza kutokea, kutakuwa na watu hawa ambao wameweza kujawa na ghadhabu ya Mungu. Hawa ni watu ambao wameweza kuzungumziwa katika sura ya 12. Waliweza kuona uhalisia waliosaliti na wale waharibifu. Ndio maana wanaweza kushuhudia. Hawa ni wale walioshinda ambao wameweza kujazwa na ghadhabu ya Mungu. Na wataweza kuimimina katika sura ya 16. Je, hawajui kila kitu? Walipigana na kuwashinda. Hivyo basi, wanaweza jua uhalisia vizuri kabisa. Na wanaweza kumimina ghadhabu ya Mungu wa kusema, nyinyi si ni wasaliti, nyinyi si ni waharibifu. Kunaye mchungaji ambaye aliona kila kitu na kutimiza kila kitu. Huyu ni mchungaji aliyeahadiwa ambaye anashuhudia kila kitu baada ya kuona na kusikia. Je, hatufai kujua haya? Je, hawa walioshinda wako wapi? Acha tuweze kusoma mstari wa 2 hadi wa 3. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama
na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo wenye vinubi vya Mungu. Na waliimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, ewe Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, ewe mfalme wa mataifa. Amina. Je, hatuoni wale walioshinda? Na walipigana na nani? Pia wale waliopigana nao wameza kunakiliwa. Inasemekana kuwa ni yule mnyama, nambari yake, na pia sanamu yake. Na wameza kukusanyika katika bahari ya kio. Na inasemekana ya kwamba wanaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Je, hauna shauku kujua haya? Itakuwa vyema sana tukiweza kujua haya moja baada ya nyingine. Je, nambari hii ya yule mnyama tuliona katika sura ya 13. Hili ni kundi la yule mnyama ambalo liliingia katika hekalu la hema kama ilivyonakiliwa katika sura ya 13. Katika Biblia watu hawaelewi haya. Na wachungaji waongo wanaweza kutafsiri kutumia tu akili zao. Wale ni waharibifu kwa sababu walifanya kazi ya kuwa roho za wateule wa Mungu. Na tukizungumzia kuhusu halisia wa hekalu la hema na hawa waharibifu ambao waliingia pale, je, uhalisia wa hawa waharibifu ni upi? Kwanza kabisa, kuna yule mnyama ambaye alitoka baharini. Hawa ni wachungaji wa kiuongo ambao walikuwa nje ya lile hekalu la hema. Ni wachungaji wa uongo saba ambao walikuwa ni wa kundi la ufundishaji la stewardship. Inasemekana kwamba sanamu ni kama mtu ambaye anaweza kufundisha uongo. Pia mchungaji wa uongo anaweza kulinganishwa na sanamu. Na hawa waliweza kuchaguliwa na yule mnyama. Na hawa wanaweza kuashiria wale wainjilisti 17 waliweza kuchaguliwa na kuteuliwa na yule mnyama. Hata kama walitokea katika hekalu la hema, nambari ya jina hilo ni 666. Ni mnyama kutoka kwenye ardhi. Hii inaashiria yule bwana nyoka ambaye aliweza kufanya ushirati kama vile Suleimani. Na yeye ndiyo aliweza kuharibu hekalu la hema kama vile Suleimani alivyo haribu Israeli. Ndo manaki anaitwa 666 kwa sababu analinganishwa na Suleimani. Na ni wapi pale kunaposemekana ya kwamba hawa ambao walipigana na kundi hili na kuweza kushinda wamekusanyika? Ni bahari ya kioo. Je, bahari hii ya kioo ni ipi? Katika sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7 inasemekana kwamba mbinguni kuna mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kuna bahari ya kioo. Ila kulingana na Hebrania 8, Musa aliweza kujenga hekalu hapa duniani kama alivyoona mbinguni. Na kulikuwa na karai iliyojaa maji ambapo wakuhani walifaa kuosha mikono zao kabla ya kuingia kumwabudu Mungu katika hekalu. Kwa nini tuweze? Na nini hicho ambacho kinaweza kuoshwa katika bahari ya kioo? Ni mioyo yetu. Inaosha utu wetu wa ndani. Ukiangalia katika Yohana 15 mstari wa 3 inasema watu wako wasafi kwa sababu ya nini? Wameweza kuoshwa na neno la Mungu. Hivyo bahari hii ya kioo inamaanisha neno la Mungu ambalo linaosha utu wetu wa ndani. Hivyo
Ina kama inavyosema ya kwamba watu hawa wako katika mbele ya bahari ya kio. Wanajua ukweli. Na kuna kitu hapa cha muhimu pia. Nilisema haya hapo mwanzoni. Ukiangalia katika sura ya 4 ya Ufunuo, kio hiki cha bahari ya kio iko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hivi inamaanisha kwamba watu hawa kama walivyokusanyika katika bahari ya kio wamekusanyika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hivyo tunafaa kukutana na Mungu. Na tunafaa pia kufuata Biblia, sio? Kulingana na Biblia, kiti cha enzi cha Mungu kiko mahali ambapo wale walioshinda walipo. Je, hawa walioshinda wa pale mahali walipo ndipo pia Mungu yupo. Maneno haya yamenakiliwa katika sura ya 3 ya Ufunuo ambapo tunaona kwamba Mungu, Yesu na Yerusalemu mpya inakuja kwa yule ambaye aliyeshinda. Pia kulingana na sura ya 3 mstari wa 21 inasema ya kwamba yule aliyeshinda ataweza kuketi katika kiti cha enzi na Yesu. Basi kama wewe ni muumini wa kweli ambaye unataka kuweza kujua kuhusu Mungu, lazima uweze kukutana naye aliyeshinda. Je, umekutana naye? Lazima uweze kukutana naye. Je, wacha tuangalie inavyosema. Kuna kitu kingine ambacho watu hawa wanaweza kufanya waliosimama katika bahari ya kio. Wamepewa vinubi na Mungu. Na wanaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Je, vinubi hivi vya Mungu vinamaanisha nini? Je, ni vinubi vya kawaida kweli? Katika Zaburi 119 inasema kwamba neno la Mungu inafananishwa na wimbo. Hivyo kinubi hichi kinachotumika kuimba nini? Pale ambapo tunaweza kuhubiri neno, tunatumia nini? Tunatumia Biblia. Sio? Basi kinubi cha Mungu kinamaanisha Biblia. Na wimbo huu wa Musa ni nini? Wimbo wa Musa ni maneno yote yaliyonakiliwa katika Agano la Kale. Katika Kumbukumbu la Torati 31. Mungu alimwambia Musa, "Haya basi, andika neno hili naweze kufundisha wana Israeli." Basi Musa akaandika neno la Mungu ambayo ni Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Nambari. Vitabu hivi vyote inaposema wimbo wa Musa inamaanisha maneno yote yaliyonakiliwa katika Agano la Kale. Basi mwana kondoo ni Yesu. Katika Luka 22, Yesu aliweza kufanya agano jipya kutumia damu yake. Agano hili la jipya inamaanisha nini? Huu ndio wimbo wa mwana kondoo ambao ni agano jipya. Na ukienda mali ambapo hawa walioshinda walipo, utaweza kuisikia wimbo wa Musa na pia wimbo wa mwana kondoo ambao ni utimilifu wa agano la kale na pia utimilifu wa agano jipya. Hivyo kama kweli unaamini katika Biblia na unataka kuweza kuishi maisha ya imani kufuata Biblia, basi inafaa uweze kujua haya. Na kama huna shauki ya kujua haya, mbona basi unaishi maisha ya imani? Natumai kila mmoja ambaye ameshiriki kongamano hili lazima ukuwe unafikiria utafanya nini baada ya hapa. Inasemekana kuwa huyu ni Bwana wa mataifa. Na inasemekana kwamba njia ya Yesu ni ya kweli kabisa. Je, njia ya mbinguni ni ipi? Je, si neno? Ndio maana inasemekana kwamba njia ya kweli ni neno la Mungu na la Yesu.
Kwa nini neno la Mungu na la Yesu ni la kweli na la haki? Ni la kweli na la haki kwa sababu linaweza kutimia. Na ukiangalia katika sura ya 15 inasema kwamba mataifa yote yataweza kukuja katika hekalu la hema la ushuhuda. Maneno haya lazima yatimie. Acha tuweze kusoma sura ya 4 na ya 5. Ni nani asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufufunuliwa. Na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Amina. Inasema ya kwamba inafaa tuweze kuogopa na pia kutukuza jina la Mungu. Kwa sababu matendo yake ya haki yameweza kufunuliwa. Hii inamaanisha nini inaposema ya kwamba matendo ya haki yameweza kufunuliwa? Hii inaonyesha kwamba unabii wa Mungu umeweza kutimia. Nikirudia haya, Mungu anaweza kuthibitisha kwamba yu hai. Na pale ambapo unabii wa Mungu unaweza kutimia na uhalisia unaweza kutokea, je, hatufai kuweza kufurahia? Inasema ya kwamba tunafaa kumwogopa Mungu kwa sababu maneno yake yanaweza kutimia. Je, nini hichi ambacho kinatimia? Ninasemekana ya kwamba mataifa yote yatakuja kumsujudu Mungu. Na pale watakapoona kilichotimia, je, pale inaposema mataifa yote yatakuja, je, hakutakuwa na hekalu ambapo watakuja? Hivyo basi, kwa sababu ni muhimu sana, lazima tujue mahali ambapo ilipo. Pale maandiko yanaposema kwamba mataifa yote yatakuja kumsujudu Mungu katika hekalo hili la hema, hii haijulishi tu waumini pekee bali kila mmoja duniani. Ukiangalia katika sura ya 7 ya Ufunuo, kuna mkutano wa watu wengi sana ambayo nambari yake hakuna hata mmoja anaweza kuhesabu. Wako pale wanaweza kumtukuza Mungu mbele ya kiti cha enzi. Na wanakuja mahali ambapo kiti cha enzi kilipo, ambapo ni katika hekalu la hema ya ushuhuda. Waumini ambao wanamwamini Mungu lazima wafuate Biblia, sio? Na kama basi uamini Biblia, je, mbona unasema ya kwamba unamfuata Mungu? Kama kweli unaamini Biblia na Mungu, naamini ya kwamba lazima utakuja katika hekalu la hema ya ushuhuda ili uweze kumwabudu Mungu kulingana na maandiko haya. Kilicho cha muhimu, hekalu hili halitokei tu kila wakati. Inasemekana kwamba baada haya hekalu la hema la ushuhuda litafunguliwa mbinguni. Tulichoangalia sana ni sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambapo tunaona ya kwamba wale walioshinda yule mnyama na nambari yake wamekusanyika katika bahari hiyo ya kioo, na waliweza kushinda katika sura ya 12. Hivyo basi kabila la hekalu hili la hema ya ushuhuda lazima kuwe na wale walioshinda kwanza. Basi tunafaa tujiulize, kwa nini wale walioshinda lazima waweze kutokea kwanza? Hao ambao walioshinda ni kina nani? Ni wale ambao waliona uhalisia waliosaliti na wale waharibifu, kama ilivyoonekana katika sura ya 13. Hao ni wale ambao waliweza kupigana na kushinda kutumia neno la ushuhuda. Hivyo basi
wanajua wale waliosaliti na wale walioharibifu vizuri sana. Hivyo basi wanaweza kushuhudia kuhusu wao. Na kwa sababu wanaweza kushuhudia, hii ndio maana hekalu la hema limeweza kutokea. Hivyo ndio basi inamaanisha ya kwamba kabla hekalu hili la hema halijaweza kutokea, lazima kwanza kutokee wale walioshinda. Hii inasemekana kwamba ni hekalu ambalo linashuhudia kile wache, kile ambacho wale walioshinda waliweza kuona na kusikia, ambacho ni matukio yote ya Ufunuo kutoka sura ya kwanza hadi sura 22. Hivyo basi, kama una shauku ya kutaka kujua Ufunuo, ni mali gani unafaa kuja? Unafaa kuja katika hekalu la hema ya ushuhuda. Kama nilivyosema mwanzo, katika sura ya pili na ya tatu ya Ufunuo inasemekana ya kwamba Mungu, Yesu na ufalme wa mbinguni ulio katika ulimwengu wa kiroho unao yule aliyeshinda. Naye yule aliyeshinda anaketi katika kiti cha enzi pamoja na Yesu. Hivyo basi, mahali ambapo yule aliyeshinda alipo, kuna kiti cha enzi cha Mungu. Na ni hekalu la hema la ushuhuda. Na mahali hapa ni patakatifu kwa sababu Mungu yupo pale. Na hapo pia kunayo kiti cha enzi cha Mungu. Hivyo haifai uende katika njia tofauti ili uweze kuishi maisha ya imani. Tafadhali utafute njia ya kweli. Na mahali hapo ni wapi? Ni hekalu la hema ya ushuhuda, mahali ambapo wale walioshinda walipo. Mahali ambapo mataifa yote wataweza kukuja pale katika hekalu la hema ya ushuhuda Mungu walipo. Je, hivi sio Mungu alivyoahidi? Je, hekalu hili la hema la ushuhuda limetokea au la? Sasa tunasikiza maneno ya Ufunuo. Na sasa inafaa ukiwa unajiuliza, je, kama naweza kusikiza neno hili, je, inamaanisha kuwa hekalu hili liko au la? Hekalu, uhalisia wa hekalu hili ni kanisa la Yesu la Shinchanji ambalo liliweza kubuniwa Machi 14 mwaka 1984. Kulingana na sura 21 mstari wa kwanza, inazungumzia mahali kunaitwa mbingu mpya na nchi mpya. Na mahali hapa kunao makabila 12. Hivyo waumini wote ambao kweli wanaamini katika Biblia lazima wapate mahali hapa. Watu ambao wanaamini kweli katika Biblia lazima watafute mahali hapa. Kwanza, ukitaka kujua kwamba Shinchanji kanisa la Yesu limeweza kubuniwa, lazima uangalie kama kuna yule ambaye aliyeshinda. Sasa tumeshafika sura ya 15. Najua paka sasa umeweza kujua mengi sana. Acha tuweze kusoma toka sura ya 6 hadi 8 pamoja. Revelation chapter 15 verses 6 to 8. Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Amina. Katika mstari wa 6 hadi 8 inasema malaika saba waliotoka katika hekalu. Na pia kuna mmoja wale wenye uhai ambaye alipeana vitasa. Vitasa saba. Ndio maana malaika hawa wanaweza kumimina vitasa vile vya dhahabu vilivyojaa ghadhabu katika wale waliosaliti na wale waharibifu. Na inamaanisha nini moshi huu ambao unatoka katika hekalu? Na inasemekana kwamba
hakuna mtu anaweza kuingia katika hekalu kabla mapigo haya hayajaweza kutimia. Hii inamaanisha nini? That someone who could enter the temple would appear? Hivyo, hii inamaanisha nini pia? Acha tuweze kuangalia. Kwanza kabisa, hili hekalu ambapo malaika waliweza kutokea liko wapi? Hili ni hekalu la hema la ushuhuda tulilosema hapo mwanzo. Na katika hekalu hili la hema ya ushuhuda kunalo kiti cha enzi cha Mungu. Na kuna Mungu na pia kuna malaika. Na pia kuna wale viumbe wenye uhai wanne. Je, hatukusoma kuhusu hawa viumbe wenye uhai wanne katika sura ya 4 na 6 ya Ufunuo? Hawa ni malaika wakuu ambao ni kama majenerali wa jeshi la Mungu. Mmoja wa viumbe hawa wenye uhai alipea malaika hawa vitasa saba vilivyojaa ghadhabu ya Mungu. Hawa ni wale walioshinda katika sura ya 12 ya Ufunuo. Je, hawajui uhalisia wa waliosaliti na waharibifu? Walipigana na kushinda. Hivyo basi, ghadhabu ya Mungu imejaa mioyoni mwao. Wanaweza kusema kwamba nyinyi si wasaliti, nyinyi si waharibifu ambao mmezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo. Je, kama mtu anaweza kufanya hivyo na kuweza kuthibitisha hivyo, haimaanishi kwamba anajua? Roho inafanya kazi kutumia mwili. Na maandiko yanatuambia kwamba hekalu lilikuwa limejawa na moshi kwa sababu ya utukufu na uwezo wa Mungu. Hakuna venye inaweza kuwa ya kwamba hekalu linajawa na moshi tu wa kawaida. Je, huu moshi unamaanisha nini? Hili ni neno la ghadhabu la Mungu ambalo linataka kuhukumu waliosaliti na waharibifu. Na pale watakapokuwa na hukumu waliosaliti na wale waharibifu, tatokea kama moshi vile. Na inasemekana kwamba hakuna atakayeingia katika hekalu hili kabla mapigo haya hayajatimia. Je, hii inamaanisha nini? Watu ambao wako pande ya yule mnyama, je, wanaweza kuingia katika hekalu la Mungu kweli? Wataweza kuingia baada ya kuweza kumimina vitasa saba kwanza. Wale ambao wataweza kupokea, baada zile vitasa saba kuweza kumiminiwa, wale ambao wataweza kupokea wataweza kupata fursa ya kuja katika hekalu hili. Basi, ukiangalia katika sura ya 16 ya mstari wa 12, neno la ushuhuda linaweza kutumika kama njia ambapo watu wataweza kuja. Na kwa vile njia hiyo inaweza kuwa wazi hivyo, Yesu anaweza kuita watu wake. Na katika sura ya 18 mstari wa 4 inasema watu wangu, mtokeni kwa sababu Babeli inaweza kuharibiwa na wameza kukunywa divai hile ya usherati. Je, sura ya 15 ya Ufunuo inasemaje? Inasema ya kwamba mataifa yote yatakuja kumshujudu Mungu. Ukiangalia katika sura ya 22 ya Ufunuo inasema ya kwamba mataifa yote yaweza kuponywa. Hizi ni habari njema kweli. Katika kitabu cha Ufunuo, pale kumeweza kunakiliwa uzima wa milele na mahali ambapo uzima huu wa milele utakapotokea. Hivyo, maneno haya ya Mungu ni kweli kabisa, yanaweza kupaza kama vile tarumbeta.
ulimwenguni kote. Ukiangalia sura ya 18 inasemaje? Inasema, enyi watu wangu, tokeni mahali hapo. Je, mataifa haya yanaweza kuongozwa wapi? Yanaongozwa katika hekalu la hema la ushuhuda. Hivyo, waumini mnaoamini katika Biblia, mnafaa muweze kukuja katika hekalu hili la hema la ushuhuda, mahali ambapo Mungu yupo. Na mnafaa muweze kuzaliwa tena kwa neno hilo. Nilisoma tu mpaka mstari wa 8. Acha sasa tuweze kujumuisha maneno haya ya sura hii ya 15. Kwanza kabisa, mahali ambapo matukio yote yanafanyika ni hekalu la hema, ambapo kuna wajumbe 7 ambao walilinganishwa kama nyota 7. Ila wachungaji wa uongo ambao wanafunza uongo, ambao waliitwa kama Wanikolai, kama ilivyonakiliwa katika sura ya 2 na 3, walikuja katika hekalu hili la hema. Katika sura ya 13 wanajulikana kama kundi la yule mnyama. Uhalisia wa hili ni wachungaji wa uongo kutoka katika kundi la ufundishaji la stewardship, ambapo watu waliweza kupokea alama hii kwa mikono yao na pia vipaji vyao vya uso. Wachungaji hawa waliweza kupeana alama hii, na inasemekana kwamba kunao washuhuda na mashahidi ambao waliona kila tukio hapa. Na alipoona atafanya nini? Anaweza kuambia kwamba nyinyi ni wasaliti, nyinyi ni waharibifu. Na yule ambaye ameona matukio haya lazima aweze kupigana. Na anapigana kutumia neno la ushuhuda. Hapo ndipo wanakuwa wale walioshinda. Na leo hii hawa ambao walioshinda wanakusanyika katika bahari ya kioo. Kukusanyika katika bahari ya kioo ni sawa sawa na kukusanyika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Ni mahali ambapo kiti cha enzi cha Mungu kilipo, na ni mahali ambapo watu wanafaa kuja kusujudu, ambayo ni kanisa la Shinchanji, hekalu la hema la ushuhuda. Na wale ambao walioshinda wanakuwa kama vitasa. Kulingana na sura ya 7 ya Ufunuo, makabila haya 12 kunaonekana pia pale mkutano wa waliovikwa mavazi meupe ambao wanakuja kusujudu. Tukiangalia mwanzo wa hekalu hili la hema la ushuhuda, mchungaji wa ahadi alikuwa akifunza kwa milima. Ndio, hapo ndipo utangulizi wa kusikika kwa wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Aliweza kuzuru Korea nzima na kushuhudia uhalisia wa Ufunuo na matukio yote kutoka sura ya kwanza hadi 22. Machi 14 miaka 1995 inasemekana kwamba kiti cha enzi kilichoko mbinguni kitaweza kubuniwa pia huku duniani. Ilikuwa ni mwanzo wa kipole sana, mwaka wa 2019, watu 103,000 waliweza kuhitimu
kitu ambacho hakijawahi kutokea hapo mwanzo. Watu zaidi ya 100,000 wanaweza kusoma neno hili, ambapo watu wengi waleza kukuja na kushuhudia haya. Sasa, hii inatuleta katika hitimisho. Je, vitasa hivi vya dhahabu ambavyo vilijawa na ghadhabu vinamaanisha nini? Haa ni watu ambao waliona matukio yote na waliotoka katika sura ya 12. Na ghadhabu hii inaweza kumiminiwa katika wale waliosaliti na wale walioharibifu katika sura ya 16. Na inaposema kwamba wamekusanyika katika bahari ya kioo, inamaanisha kwamba wamekusanyika katika kiti cha enzi cha Mungu. Na sababu kwa nini Mungu ameweza kuwataja kama vitasa vya dhahabu ni kwa sababu waliweza kujua uhalisia wa waliosaliti na wale waharibifu vizuri sana. Hivyo basi tunafaa kukutana nao walioshinda. Na sababu kwa nini mataifa yote yanafaa kukuja na kusujudu mahali hapa ni kwa sababu Mungu anaye wale walioshinda. Na pia kiti cha enzi cha Mungu kiko hapa. Hivyo inafaa ujue jina na ukumbuke jina hili la hekalu ambalo ni hekalu la hema ya ushuhuda. Kwanza, mwisho kabisa, baada wale walioshinda kutakuwa na hekalu la hema la ushuhuda. Ndiyo maana sasa tunaweza kujua matukio yote ya ufunuo kwa sababu yanatoka katika hekalu hili la hema ya ushuhuda. Najua kwamba unataka sana kujua kuhusu matukio yote ya ufunuo na kuweza kupokea pia uzima wa milele. Hivyo basi inafaa ukuje katika hekalu hili la hema ya ushuhuda, mahali ambapo mimi nilipo. Haya ndiyo yanasemekana katika sura ya 15. Nafaa tuwa kitu kimoja kwa kuamini hii Biblia. Nafaa tuwa kitu kimoja katika Mungu, Yesu, kwa sababu Mungu na Yesu wako katika hekalo hili la hema ya ushuhuda. Hivyo mataifa yote yanafaa kuja na kusujudu mahali hapa na kuwa kitu kimoja katika Yesu na Mungu. Nani anafaa kufanya hivi kwanza? Je, si wachungaji na waumini wote duniani? Tunafaa tuweze kupata sauti kwamba tuko kitu kimoja katika Mungu na Yesu. Mchungaji wetu wa ahadi, Manhili, ameweza kuzuru duniani kote na huwa anafanya hivi. Huwa sana sana anasema tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja. Acha tuweze kufanya hivi basi kwa pamoja. Katika Mungu na Yesu, tuko kitu kimoja. Asante sana. Thank you. Acha tuweze kuomba. Mungu, uliyetukuka, uliojawa na upendo na neema, ambaye unatimiza matukio yote ya ufunuo leo hii kutoka katika hekalu la hema ya ushuhuda, mahali ambapo mataifa yote yanafaa kusujudu. Na unaweza kupaza ushuhuda wa ufunuo kutumia tarumbeta. Kwa kweli kabisa, naweza kushukuru kwa neema na upendo. Mungu ambaye ni baba yetu aliweza kuweka ahadi na ukatuonyesha kwamba ni wapi ambapo ulipo na nani ambaye uko naye. Tafadhali eza kuturuhusu mataifa yote yaweze kuja katika hekalu hili la hema ya ushuhuda, mahali ambapo wale walioshinda walipo. Mungu Baba, tafadhali fanya haya yaweze kutimia kwa upesi. Wachungaji wengi na waumini duniani na pia hao wengine ambao wanasoma neno hili la ufunuo ambalo makabila 12 yanaweza kushuhudia, na kupea shukrani
zote kwako. Tunaamini kwamba hii si kama ajali, bali ni jambo la thamani sana. Agano jipya ambalo lileza kubuniwa kutumia damu ya Yesu, tafadhali ruhusu neno hili liwe kama njia ili mataifa yote yaweze kuja na kusujudu. Tafadhali waweze kukusanya wachungaji na waumini wote katika Mungu na pia Yesu na pia katika neno hili la ufunuo. Tunaomba haya katika jina la Yesu ambaye tunampenda na tunampea shukrani zote. Amina. Wale walio pigana na kumshinda mnyama ni wale walio kuwa bakuli iliyojawa na asira ya Bwana. Na inchi ambayo asira ya Bwana iliweza kumwagwa ni ipi? Ni vita ya tatu ya dunia? Au ni vita ya nuclear? Siji wewe unaichukulia kivipi? Tangu tulipoanza maisha ya imani, ni lazima tuwe kuwa na imani kulingana na Biblia. Tunao matumaini kwamba tutapenya mbinguni kwa kuamini unabii wa ufunuo na utimilifu wake. Tukifuatia Ufunuo 15, unaweza kufuatia Ufunuo 16. Na Ufunuo 16 itaweza kushuhudiwa na kiongozi wa Filipo wakati kama huu. Na pia tafadhali wacha ukaweze kuzingatia mapigo saba ambayo yako katika kitabu cha Ufunuo 15 na pia uhalisia wake. Pia kama una swali lolote kuhusu Shincho nchi au kongamano hili, wacha ukaweze kutufikia kupitia nambari unazoziona katika tangazo hilo. Nitaweza kumalizia kongamano hili kwa sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe chakula chetu cha kila siku na utusamee makosa yetu kama tunavyo wasamee wanaotukosea. Usitutie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni zako milele na milele. Amina. Kufikia hapo, tutaweza kumalizia kongamano la leo la Shincho nchi, ushuhuda juu nabii na utimilifu wa kitabu cha Ufunuo, agano jipya la Mungu, Ufunuo 15. Asanteni.